was a drama in Buruburu as hired goons were demolishing a church and a school. Nairobi Governor Mike Sonko came in at the right time to save the situation. They arrested many, though Buruburu police were nowhere to be seen. Nyamaza, gavana ongea. Wale wale mafamia kwa kiro kusema. Kija tuone. Wote huko data hizo. Ndio baba hii sasa yote baba hii. Wewe tumevia. Baba yuko watu wapi? Kama bwana lia. Tulia na gavana wa Nairobi. Kama uko na gavana. Mapanga na marungu na silaha zingine hatuzielewi. Kuta ambulance hiyo mama apeleka hospitali wale waumia. Hizi magari ni zao. Hizi magari ni zao. Hizi ni zao wanafanya kazi. Hao wamekuja wamebomoa. Hizi ni zao zote. Hizi zao wabomoaji. Ah, zao hizi. So the school of course. Kuna mzee pale na kwa. Mama ikai huko. I hope hawa ndio wako na hawa hapa. Yeah.
Kazi ya polisi buruburu ni nini? Wasipidi watiswa waka, kazi yako ni nini? Wasipidi? Wasipidi kazi yako ni nini? Jamani. Watoto wanapigwa na mapanga, wasipidi kazi yako ni nini? Nani wanafunzi wetu wengine? Kazi ya wasipidi, kazi ya polisi buruburu ni nini? Nashindwa kwa nini wanapiga watoto? Sisi walimu hapa. Don't cry. I'm here for you. Don't cry. Come for some fresh air. Just let the studio here and they left. How many had pangas? How many had pangas? At least I know. So this was, and we have not received any court order. That is the sad thing. That is a known thief. You must hear somebody called Benito. You know him. He's a known thief. So sir. Now we are going to meet with him. This is very bad. Who are the office for? Over 100. I mean, 700 kids don't know where to go to school on Monday. Tomorrow we have to look for a place to go and worship. You have a copy of that? Sorry. You have a copy of that court order? No. Nobody issued it to us. We don't know it. It's very sad. It's bigger. Because it was said. Amen.
us to come in and to start salvaging whatever we could. Of course, quite a bit has been stolen. The sad thing for me is this. Even if there is any wrangle that we don't understand, that we don't know, there was no court order we were served with. So we don't know what is happening. And we called the police. She went to the Buruburu police station, came here with a pickup full. But even the time it took for them to respond was quite a long time. They came, they stood, they watched, they left. Nothing. They did not even say a word. Later on, we had a few that came. We tried to ask them, hey, what is going on? You are the people supposed to be defending us and you're doing nothing. They did not say a word. They left. So that is the situation. I don't know, Daktari, whether you want to say anything. I know you had mobilized so many people to come for this event. Maybe if you can talk to the principal. The principal begs not to talk for now. What is the dispute? We don't know. Because we have not been told of any dispute. Mm. We've just woken up to this destruction. We have list. Yeah. Our landlord is glad tidings. And the person we know is Pastor Christine. Which makes me take a lot of issue with that. She is a pastor. She could have informed us if there was anything that is happening here. She did not say a word to us. We tried calling her in the morning. She has gone off air. That is the situation. Shule ndiye mwenye shule. Na bila shaka kuna wanafunzi, kuna walimu, kuna vitabu, kulikuwa tarakilishi, vitu vyote ambavyo vilikuwa hapa vya teknolojia kwa hii shule, vyote vingine vimeharibiwa, vingine vimeibiwa, wameweza kuokoa vitu vichache. Lakini sine shule kama shule ya kawaida, maana imeshafikia kidato cha nane, si mara moja, si mara mbili wamefanya mitihani. Kwa hivyo ni shule ambayo imekuwa hapa kwa miaka inayozidi saba. Tumesema kwamba hamna yeyote ambaye alikuwa anajua chochote. Absolutely. Tuliamkia kupata watu wamejihami na haturuhusiwi kuingia. Picha haturuhusiwi. Mimi mwenyewe nilipiga picha nyingi, lakini nilikuwa na ficha kwa sababu walijaribu kunitisha na mapanga. Hii shule ilikuwa na wanafunzi wangapi? Naona kwamba kuna wanafunzi bado ambao wako hapa. Nini kilikuwa kinaendelea kwa wanafunzi wako hapa? Walikuwa wahudhurie Matahat Run. So walikuwa waingie hapa asubuhi mapema 6:30 ndio wachukuliwe na basi wapelekwe Matahat Run. Sasa walipoingia pamoja na walimu wao ndio walipata compound iko secured, na kuna a good number of people who are armed, so they could not come in. Even those who were to attend did not attend. Shule ina wanafunzi wangapi? About 320. Ni shule hadi darasa la nane. Inaitwa Kinderstart, Kindergarten and Primary School. Unajua sasa sisi, we leased the property from them. We have a lease of 10 years. Since when? Since 20... Okay, we've been here 7 years, so we had another 3 years to go. Yes. Yeah, so our nini is just that we are tenants, we pay our rent every month, and we've been operating peacefully. Florence Maura. Hivyo tu kukuambia hivyo huko ku rescue governor. Principal na pastor, reverend. Mimi nimekuja kuokoa watoto. Yes. Mimi nilikuwa na mkutano na wananchi wa Mkuru kwa Njenga Slum huko City Hall leo, Shutter Hall. Nikatumiwa some pictures hata nimepost kwa mtandao yangu ya watu wako na mapanga. Then I decided to call the OCPD. Akaniambia ako town cover, hii coverage ya Matahat Run.
anakava huko. Lakini nikamwambia kuna message nimepata hapa, wananchi wana complain shule na church inabomolewa na hawa gunzwa kwa na mapanga. Wasibidi akasema kuna askari wako hapa wanaangalia. So nimeshtisha kama kuna kotoda. So I became suspicious kwa sababu after an hour sijapewa kotoda. So I decided nipomaliza ile mkutano mimi nikuja hapa. Na kukuja hapa we saw kids wanalia. Tuliona wamama ameshikiwa mapanga. I witnessed myself. Guna amebeba panga, ameshikia huyu mama hapa, one of the she's been taken to the hospital. Ameshikiwa panga na gun. So we have a working government. This thing should not be allowed to happen in Nairobi. Not only in Nairobi, in any part of Kenya. Yeah, tuko na polisi, tuko na serikali ya county, tuko na serikali ya national government. Kama kuna court order, police should supervise any court order. See guns kuonesha mapanga watoto kama hawa. It is very unfair. We cannot allow that to happen in Nairobi. And we want action to be taken against this police station here, Buruburu. Kwa sababu, you have heard from the kids, from the principal, from the reverend, and from the teachers who are here. That walipokuwa rafu na mapanga, police came, they saw, and they left. Yeah, what kind of police is that? Wangefanya supervision, wange rescue watoto, walikuwa wanalia, because nime witness myself. So we are not here for politics, but we are here to portray good leadership. We cannot allow this such things to happen in Nairobi when we are there. Wanasema kwamba kumekuwa na mzozo wa shamba. Sijui kama uko kama na wamefahamisha. Mimi nimepigiwa simu na nilikuwa na there's a friend of mine I know. He's a land grabber. He's calling Derito. He's a resident of EFS4. Akasema he's the one who is doing this exercise. So I should not come here. Nikamwambia wacha upuzi. Did you alert the county that you're coming to do an eviction here? Akasema hapana, mdosi usikuje, umsikuje. I called him. I mean, he called me. After calling the OCPD, he called me. And we know him. Ndio wako hapo Sima za Meka car wash. He has no approval even for that car wash. So vile amebomoa hii shule, even his car wash itaenda chini. Yeah, asitulete ujinga. Asitulete ujinga. This is wrong. Eh? These teachers hao ni mabibi za watu. Hii ni watoto ya families. It is wrong. We want action, and I think the IG is watching. He should take action immediately. Hawa ndio watu wanaharibia polisi jina. Wazi ingia mahali hapa unaona hawa wamekuwa hijacked. Then you don't take action. Kwani ni pesa ngapi wamelipwa? To allow goons to terrorize kids, parents. It is wrong. Hiyo iwezekani. IG must take an action against his own officers. Hawa Buruburu. Hata kama they are my friends, but I do not mix leadership work with friendship. At the moment, I have no idea. Even I have not seen the court order. Yeah, we should be furnished with a copy of the court order, and then to tajua from there. But whether it was a court order or not, it was not fair to evict our watoto kwa hiyo njia. Yeah, so that angalia vile wako traumatized now. Look, this is not right. This is our. Hii si sawa. Kama itakuwa mbaya, ikuwe mbaya mbaya. Wacha wanichukulia vile wananichukulia. But this one, no. No. Being traumatized just because of being greedy. You see what I'm saying? During our time, you know how we grew up here. And I'm warning Andimu and his team. Hawezi kutumia watoto wetu wa mtaani kuwaleta hapa na kupiga mama zetu. Kwa sababu hiyo pesa ndogo ndogo wanapewa. Sasa mambo tumeanza. Na mzuri government amenipigia simu akaniambia twende mtaani. Na tumeanza kazi. Haturudi sisi nyuma. Kwa sababu sisi wote ni watoto wa mtaani. Kama na wao watoto wa mtaani zaidi ya sisi, tutaona sasa. Haturudi nyuma. Tunataka kuona mambo inasafishwa na government ndio ana hiyo kazi. Mungu atakubariki. Kwa sababu sisi mimi kama serikali ya county kama governor, I'm not aware about this eviction and demolition. I'm not aware. Tulikubaliana all court orders should be served to our offices so that we do a clarification kama ni genuine ama ni fake court order ama we put our input kama kuna dhulma mahali, because hizi mashamba zote zinahusu county, because all the landowners here, landlords here, they are paying rest to the county government, so we have all the records tuangalia kama ni. And this guy is a known conman, is a known thief, is a known grabber. Tulikuwa naye ndasoleria huko, anajua Nderito, who called me. Aliponipigia ndo I became suspicious, nikaona this is wrong. We should lead by example. See, mambo ya kuterrorize wananchi. Hiyo muda imekuwa overtaken by events. In Nairobi, it will never happen. Yes.
We call him Livondo, he's a nickname. His number is 0721-240-398. He's called Patrick Nderito. He's the one who grabbed Kanu office in Kasarani. This same guy. He's the one who's trying to grab this Tomboya hall. He's a non-grabber and he resides around here. This is his number. He called me at 1343, incoming call. We spoke just for 1 minute. He told me, Governor, I've heard you've been called by the Reverend Musimi. Please don't come. I'm the one who is here. Here, an incoming call here. And we are going to download this clip. We are going to download this clip here. We call him Livondo. Oh, Pato. He's called Patrick Nderito. Kazi yake ni kuhaya guns ku terrorize watu. And we are going to do this. Wewe kwenda, wewe ni kumbafu. Shenzi wewe. Rudi hapa kama wewe ni mwanaume. Rudi hapa kama wewe ni mwanaume. Mimi ndiye. I see now you involve the president. Kama kwa watu wa shule. Hapo wamekula pesa hapo. Mbona hawajafika? Wewe usipidi ni mshenzi. Mimi anambia anaenda mkubwa. I told him anasema there is no problem. Kama si wewe au tungejua namna gani? Dosi si hapa nikwambia juzi. Wapi polisi hapa? Watu wame hijackiwa 3 hours. Utafiri ni Shababu wameingia hapa. Na ni waizi wako na mapanga na what is the work of the police? Umiza hata mama wengi. Wewe ndio unajua namsumbua. Sababu wamekula pesa, unaogopa kurejesha? Kuna kitu mbaya inaendelea buruburu na itaharibu kazi ya serikali. Hapa iko shule na kanisa. Wametakiwa na guns around 100 guns from asubuhi 6 for 5 hours. Hello. Watoto wameumia. Iko shule hapa buruburu phase 4. That's that. Na kindergarten hapa buruburu phase 4. That's that. Inaitwa Kinderstadt. Ilikuwa na wanafunzi ndani na church wanaendelea. Then asubuhi wakakuwa attacked na 100 goons armed with crude weapons, pangas, machetes, kila kitu. Nilipokuwa alerted na residents, I personally called the OCPD buruburu. Akaniambia ako coverage ya matter hat run. But anaelewa ati ni normal eviction. Kukuja nikasema sawa sababu OCPD is aware. Then nikaanza kuongea na watu ya mkuru kwa jenga kumaliza
bado Reverend akanipigia simu na walimu wananipigia simu kwa background, watoto wanalia, songo tunauliwa. So I decided to come. Kufika hapa myself nime witness wa mama wamewekwa chini na guns na mapanga. Watoto wanakanyagwa vichwa na guns. No police, police walikuja na wakaenda. My friend, we have a working government. Please do something. Sijaongea na PPO. Yeah, man. We have a working government. These things will not happen in Nairobi, my friend. Yeah, please. I'm good. Yes. Yeah? Oh, oh, okay. Mm-hmm. Yeah, this total. So, the judge should be near one or two. Yeah,